Mi non ha mai chissato. Pandisha hiyo usifikishe hiyo muziki mlipofunga paka mwisho. Yeah, iko mwisho. Usifikishe paka mwisho. Yes. Shusha kidogo tu. Shusha sauti ya muziki kidogo. Usishushe sana, unakata vibe. Nacho kitaka tuweke muziki kwenye kima ambacho muziki utakuwa na nguvu na vibe, lakini na mic itakuwa inasikika. You understand? Sasa hivi jinsi ilivyo muziki unasikika, unasikika zaidi kuliko mic mpaka usababishe. Bwana anaonekana kama anapenda mic. Nilikuwa napenda na unaongezwa kwa didi. Mugeni maturubai, wala mtu vishindai. Nukwaza tunajidai, kama afisa wahida. Umeona sasa hivi muziki unavolia? Tunaona una nguvu kwa sababu humo ndani hakuna watu. Yeah. Ukiwa na watu utamezwa. Kwa hiyo tujitahidi sana baadaye kwenye kipindi na perform tuweke kwenye peak ambayo watu wasiboeke. Okay. Shaleo, yeah. Ukae kwenye high level ambayo mic pia atakuwa nasikika na muziki utakuwa nasikika kwa tunapata vibe. Si sawa? Yeah. Pia utajitahidi upunguze mo bass, kuna bass kubwa sana. Nime
Mike ingine. Louisville mambo vipi? Mimi naitwa daktari Dr. Love, mwalimu wa mapenzi. Nipo hapa Kintag, Louisville. Tunakutana leo mapema sana usiku. Usio bwana. Niko na Big Daddy Tall Lens. Don't miss it. We got Mbosso, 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 we got